Je, wafahamu kwamba ni Wakenya 10 pekee walioaga dunia na kupewa mazishi ya kitaifa maarufu kama State Funeral kufikia sasa? Karibu kwenye makala haya Fahamu Ulimwengu, nami Joseph Talam Sirma, nikupe kumbukumbu ya Wakenya mashuhuri walioaga dunia tangu Kenya kujipatia uhuru, huku wengine wao wakipewa mazishi ya kitaifa. Je, wakumbuka kifo cha Koitalel Arap Samoei, Robert Ouko, msanii Chelele, George Saitoti, Bob Kolimo, Waziri Kipkalia Kones, mkimbiaji Samuel Wanjiru, mtangazaji mashuhuri wa Weru Mburu, Rais Moi, Rais Kibaki, Profesa George Magoha, mwanaharakati Edwin Chiloba, mwanariadha Kelvin Kiptum, Brian Chira na wengine wengi? Karibu tuangazie kifo cha Wakenya hawa tajika, ila mwanzo tuanze na wale waliopewa mazishi ya kitaifa. Mazishi ya kitaifa nchini Kenya ni ibada ya mazishi ya umma inayofuata kanuni na sheria na kufanyika kwa heshima kwa watu muhimu nchini. Kwa raia ambao si marais au viongozi mashuhuri, uamuzi wa kuwapa mazishi ya kitaifa hutolewa na rais aliye madarakani kwa kushirikiana na Baraza la Ulinzi. Rais wa kwanza wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, alikuwa Mkenya wa kwanza kupatiwa mazishi ya kitaifa. Alikuwa rais wa kwanza baada ya Kenya kujipatia uhuru mnamo mwaka 1963. Utawala wake ulianza mnamo Disemba 12 mwaka 1964 hadi kifo chake mnamo Agosti 22 mwaka 1978. Alizikwa kwa mazishi ya kitaifa mnamo Agosti 31 mwaka 1978 kwenye uwanja wa bunge jijini Nairobi. Makamu wa rais wa 8 wa Kenya, Michael Kijana Wamalwa, aliyefariki katika hospitali ya Royal Free huko London mnamo Agosti 23 mwaka 2003 baada ya kuwa madarakani kwa miezi 8 pekee, alikuwa mtu wa pili kupatiwa mazishi ya kitaifa nchini Kenya. Rais wa wakati huo Mwai Kibaki alipendelea mazishi ya Kijana Wamalwa kufanyika katika eneo la Heroes Corner, hifadhi ya Uhuru jijini Nairobi, lakini baada ya kifo chake alipewa mazishi ya kitaifa katika shamba lake huko Kitale mnamo Septemba mwaka 2003. Mshindi wa tuzo ya Nobel Profesa Wangari Maathai alikuwa watatu kupewa mazishi ya kitaifa mnamo Oktoba 8 mwaka 2011 iliyofanyika Freedom Corner, Uhuru Park, kabla ya mwili wake kuchomwa eneo la Kariokoo jijini Nairobi. Wangari Maathai alipanda zaidi ya miti milioni 30 nchini Kenya kabla ya kifo chake. Mama Lucy Kibaki, mke wa marehemu Mwai Kibaki, alipewa mazishi ya kitaifa mnamo Mei 7 mwaka 2016. Aliaga dunia mnamo Aprili 26 mwaka 2016 katika hospitali ya Bupa Cromwell huko London na alizikwa Othaya, kaunti ya Nyeri mnamo Mei 7 mwaka 2016. Gavana wa pili wa Nyeri, Wahome Gakuru, pia alipewa mazishi ya kitaifa baada ya kifo chake katika ajali ya barabarani huko Kabati alikokuwa akielekea kutoka Nyeri hadi Nairobi. Mazishi yake yalifanyika mnamo Novemba 18 mwaka 2017. Gavana wa kwanza wa Nyamira, John Nyagarama, alipewa mazishi ya kitaifa baada ya kifo chake katika hospitali ya Nairobi mnamo Disemba 18 mwaka 2020. Rais wa zamani Daniel Moi pia alipewa mazishi ya kitaifa mnamo Februari mwaka 2020. Alikuwa rais wa pili na rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 2002. Alifariki dunia mnamo Februari 4 mwaka 2020 na mwili wake ulikaa kwa siku 3 katika bunge la kitaifa. Mazishi yake ya kitaifa yalifanyika katika uwanja wa taifa mnamo Februari 11 mwaka 2020 na alizikwa kule Kabarak kwa heshima zote za kijeshi. Rais wa 3 wa Kenya, Mwai Kibaki, alipewa mazishi ya kitaifa mnamo Aprili mwaka 2022. Kibaki alilazwa hospitalini jijini Nairobi na alifariki dunia mnamo Aprili 21 mwaka 2022. Mwili wake ulikaa kwa siku 3 katika bunge la kitaifa hadi mazishi yake ya kitaifa yalipofanyika katika uwanja wa Nyayo mnamo Aprili 29 mwaka 2022 na mwili wake ulizikwa nyumbani kwake Othaya kwa heshima zote za kijeshi. Mke wa Field Marshal Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, alikuwa Mkenya wa 9 kupatiwa mazishi ya kitaifa mnamo Mei 13 mwaka 2023 nyumbani kwake Njambini, kaunti ya Nyandarua. Mukami alikuwa mke wa mkombozi maarufu Dedan Kimathi. Mkenya wa 10 kupewa mazishi ya kitaifa ni Jenerali Francis Ogola. Aliaga dunia mnamo tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2024 kwenye ajali ya ndege iliyotokea kule Elgeyo Marakwet akiwa kwenye shughuli za kikazi. Rais William Ruto aliongoza taifa katika kumwomboleza mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogola kwa heshima ya kipekee. Jenerali Ogola
alizikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Alego, kaunti ya Siaya, huku saluti na risasi 19 zikishuhudiwa. Tuwakumbuke Wakenya mashuhuri waliojulikana zaidi na waliokuwa na mchango kwenye ujenzi wa taifa kutoka miaka ya zamani. Wa kwanza, Koitalel Arap Samoei, aliaga dunia mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 1905 baada ya kualikwa kwenye mkutano uliokusudia kuleta amani baina ya wakoloni na jamii ya Kalenjin iliyopinga utawala wa kikoloni, ila afisa Mwingereza Richard Henry Menazagen alimpiga risasi na kumuua kiongozi huyo ambaye alikuwa mstari wa mbele kupinga ukandamizaji wa wakoloni. Baada ya kifo chake, kichwa chake kilichukuliwa na hakijawahi rudishwa hadi wa leo. Kinaaminika kuwa nchini Uingereza alipopeleka afisa Richard Henry. Koitalel alizikwa kule Nandi Hills katika kaunti ya Nandi. Dedan Kimathi. Mnamo mwaka 1956, Kimathi alikamatwa na wakoloni akiwa na mmoja wa wake zake, Wambui. Alihukumiwa kifo na mahakama iliyoongozwa na Jaji Mkuu Sir Kenneth O'Connor alipokuwa amelazwa katika hospitali kuu ya Nyeri baada ya kupigwa risasi. Mapema asubuhi ya Februari 18 mwaka 1957, aliuawa na serikali ya kikoloni kwa kunyongwa. Alikuwa kiongozi wa vuguvugu la Mau Mau ambalo lilipambana dhidi ya serikali ya kikoloni ya Uingereza nchini Kenya katika miaka ya 50. Kimathi alizaliwa katika kijiji cha Thengenge, eneo la Tetu kule Nyeri. Thomas Joseph Mboya alikuwa mmoja wa watu mashuhuri katika historia ya Kenya. Alizaliwa tarehe 15 Agosti mwaka 1100. Harry Thuku alizaliwa mwaka 1895 katika kijiji cha Kambui, eneo la Kiambu. Alikuwa mmoja wa Afrika wa kwanza kupata elimu ya wakati huo kupitia misheni za wamishonari wa Wakristo, jambo lililomsaidia kupata kazi ya uchapishaji na hatimaye kujiingiza katika harakati za kupigania haki za Waafrika dhidi ya ukoloni ya Uingereza. Thuku alifariki kwa sababu za kiafya akiwa na umri wa takriban miaka 75. Licha ya kufariki kwake, mchango wake katika harakati za uhuru wa Kenya unaendelea kukumbukwa hadi leo. Mazishi ya Harry Thuku yalifanyika mnamo mwaka 1970 baada ya kifo chake tarehe 14 Juni mwaka 1970. Alizikwa katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ambako alikuwa akiishi baada ya kustaafu kutoka kwenye siasa za harakati za uhuru. Ronald Ngala alifariki dunia tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 1972 katika mazingira yenye utata. Aliripotiwa kuhusika katika ajali ya barabarani karibu na eneo la maji ya chumvi, kaunti ya Kwale, lakini kuna madai kwamba kifo chake kilihusiana na siasa za wakati huo. Ngala alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya na kiongozi wa chama cha Kenya African Democrat Union KADU, ambacho kilitetea mfumo wa majimbo. Baada ya KADU kuvunjwa mwaka 1964, alijiunga na KANU na kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini hadi kifo chake. Alizikwa katika kijiji cha Mwangeka kilichopo katika kaunti ya Kilifi, maeneo ya pwani ya Kenya. Josiah Mwangi Kariuki alijulikana kama JM Kariuki. Alikuwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini alikozaliwa mwaka 1929. Alifariki dunia mnamo tarehe 2 Machi mwaka 1975. Kifo chake kilikuwa cha ghafla na kilileta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Kenya. Alikuwa amejaa matumaini ya kuleta mabadiliko nchini, lakini aliuawa kikatili katika mazingira ya kutatanisha. Mwili wake ulipatikana katika msitu wa Ngong. Kifo chake kiliibua maswali mengi na kuhusishwa na serikali ya wakati huo, kwani alikuwa ameanzisha mapambano dhidi ya ufisadi na kutetea haki za wanyonge. Mazishi ya JM Kariuki yalifanyika mnamo tarehe 5 Machi mwaka 1975 huko Nyandarua. Robert Ouko alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1931 katika kijiji cha Nyahera, kaunti ya Kisumu. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri na waziri wa mambo ya nje, akihudumu katika nyadhifa mbalimbali za serikali. Robert Ouko aliuawa kikatili mnamo tarehe 13 Februari mwaka 1990. Mwili wake ulipatikana ukiwa umeteketezwa kwa moto katika eneo la Got Alila karibu na nyumbani kwake huko Ukoru, kaunti ya Kisumu. Kifo chake kilizua maswali mengi na hadi leo bado ni moja ya mauaji yenye utata mkubwa katika historia ya Kenya. Inadaiwa kuwa kwa sababu za kisiasa, huku ripoti mbalimbali zikihusisha maafisa wa serikali katika njama hiyo. Uchunguzi ulifanywa na serikali ya Kenya pamoja na mashirika ya kimataifa, lakini hakukuwa na jibu la wazi kuhusu ni nani aliyewajibika moja kwa moja kwa kifo chake. Robert Ouko
alizikwa tarehe 24 Februari mwaka 1990 katika boma lake huko Ukoru, kaunti ya Kisumu. Masinde Muliro alizaliwa tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1922. Masinde Muliro alifariki dunia tarehe 14 Agosti mwaka 1992 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi baada ya kuzirai ghafla. Kifo chake kilitokea muda mfupi baada ya kurejea nchini Kenya kutoka nchini Uingereza. Kifo chake kilizua maswali mengi kwani alihusika sana katika harakati za kupigania demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya kupitia chama cha Forum for Restoration of Democracy (FORD). Wafuasi wake walihisi kuwa huenda aliuawa kwa sababu za kisiasa, hasa kwa kuwa alifariki miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 ambao ulikuwa wa kwanza wa vyama vingi baada ya miaka mingi ya utawala wa chama kimoja cha KANU. Masinde Muliro alizikwa katika kijiji cha Sibanga, eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Mazishi yake yalihudhuriwa na viongozi wa kisiasa, wafuasi wake na wananchi wengi waliokuwa kimwenzi kama mmoja wa wapigania haki na demokrasia nchini Kenya. Jaramogi Oginga Odinga alifariki dunia tarehe 20 Januari mwaka 1994 akiwa umri wa miaka 82. Alifariki katika hospitali ya Aga Khan, Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kifo chake kilitokea kipindi muhimu katika siasa za Kenya wakati harakati za demokrasia ya vyama vingi zilikuwa zimepamba moto. Mazishi yake yalifanyika katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Mwili wake uliagwa katika uwanja wa KICC Nairobi kabla ya kusafirishwa kwenda nyumbani kwa mazishi. Mazishi yake yalihudhuriwa na viongozi mashuhuri wakiwemo rais wa wakati huo Daniel Arap Moi na wanasiasa wa upinzani kama Mwai Kibaki, Raila Odinga, Kenneth Matiba na wengine wengi. Oginga Odinga anakumbukwa kama baba wa siasa za upinzani nchini Kenya na mwanzilishi wa Ford Kenya, chama kilichopigania demokrasia ya vyama vingi dhidi ya utawala wa chama kimoja cha KANU. Kardinali Maurice Otunga alifariki dunia tarehe 6 Septemba mwaka 2003 katika hospitali ya Meta jijini Nairobi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Alifariki kutokana na matatizo ya kiafya yaliyoletwa na uzee na maradhi mengine. Otunga alikuwa kiongozi wa juu wa kanisa Katoliki nchini Kenya na alikuwa kardinali wa kwanza kutoka Kenya. Alijulikana kwa maisha yake unyenyekevu, kujitolea kwa imani na juhudi za kusaidia maskini na wasiojiweza. Mazishi yake yalifanyika tarehe 20 Septemba mwaka 2003 katika kanisa kuu la Mtakatifu Austin jijini Nairobi. Ilikuwa hafla ya heshima kubwa iliyohudhuriwa na maelfu ya waumini, viongozi na kanisa Katoliki, wanasiasa na viongozi wa serikali. Lena Tungo Moi alikuwa mke wa rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi. Alizaliwa mwaka 1926 kule Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Alifariki baada ya kuugua kwa muda mrefu, lakini maelezo kamili kuhusu hali yake ya kiafya hayakufafanuliwa zaidi. Mazishi ya Lena Tungo Moi yalifanyika katika kijiji cha Kabara, kaunti ya Nakuru, ambapo familia yake ya karibu na viongozi mbalimbali walikusanyika kumuenzi. Lena aliolewa na Daniel Arap Moi mwaka 1951 na wakabarikiwa na watoto 7. Waliachana mwaka 1974 baada ya mzozo wa ndoa. Alifariki dunia tarehe 22 Julai mwaka 2004. Alizikwa huko Kabarak mbele ya jumba kubwa la kifahari. Paul Joseph Ngei alizaliwa mnamo tarehe 18 Oktoba mwaka 1923 katika kijiji cha Kiima Kimwe, kaunti ya Machakos. Alikuwa mmoja wa mashujaa wa vita vya Mau Mau na mmoja wa Kapenguria 6. Paul Ngei alifariki dunia tarehe 15 Agosti mwaka 2004 akiwa na umri wa takriban miaka 81. Alifariki kutokana na matatizo ya kiafya ikiwemo ugonjwa wa kisukari ambao ulimfanya apoteze uwezo wa kuona katika miaka yake ya mwisho. Paul Ngei alizikwa katika kijiji cha Kiima Kimwe kule Machakos. Bildad Mwaganu Kagia alizaliwa mwaka 1921 katika kijiji cha Dagoreti, kaunti ya Kiambu. Kwa wakati huo alikuwa mmoja wa mashujaa wa harakati za uhuru wa Kenya na mwanachama wa Kapenguria 6 waliokamatwa pamoja na mzee Jomo Kenyatta kwa kuhusika na Mau Mau. Bildad Kagia alifariki dunia tarehe 7 Machi mwaka 2005 akiwa umri wa miaka 84. Alifariki kutokana na matatizo ya kiafya baada ya kuugua kwa muda mrefu. Maisha yake ya baadaye yalikuwa magumu kwani alikataa kujiingiza katika siasa za kifisadi baada ya uhuru, jambo lililomfanya apuuzwe na serikali licha ya mchango wake mkubwa kwa taifa.
Mazishi yake yalifanyika katika kijiji cha Kagumo, kaunti ya Murang'a, ambako aliishi maisha ya kawaida bila utajiri wala manufaa aliyotarajiwa kupata kutokana na mchango wake katika uhuru wa Kenya. Ramogi Achieng' Oneko alizaliwa mwaka 1920 katika kijiji cha Takwiri, kaunti ya Siaya. Alikuwa mmoja wa wapigania uhuru wa Kenya na mwanachama wa Kapenguria Six waliokamatwa na wakoloni wa Uingereza mwaka 1952 kwa kuhusika na harakati za Mau Mau. Achieng' Oneko alifariki dunia tarehe 9 Juni mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 87. Alifariki kutokana na matatizo ya kiafya katika hospitali ya Nairobi. Alikuwa mmoja wa mashujaa wachache wa uhuru waliokuwa hai hadi mwanzoni mwa karne ya 21. Achieng' Oneko alizikwa katika kijiji cha Takwiri, Rarieda, kaunti ya Siaya. Kipkalia Kiprono Kones alizaliwa tarehe 22 Februari mwaka 1952 katika kaunti ya Bomet. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya na mbunge wa Bomet kwa muda mrefu. Pia alihudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini, ikiwa ni pamoja na kuwa waziri wa barabara. Kipkalia Kones alifariki dunia tarehe 10 Juni mwaka 2008 katika ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Kojonga huko Narok. Wakati wa ajali alikuwa waziri wa barabara katika serikali ya Rais Mwai Kibaki. Katika ajali hiyo alifariki pamoja na Lona Laboso aliyekuwa naibu waziri wa masuala ya jinsia na mbunge wa Sotik, Rubia Kones, rubani wa ndege hiyo, na Alan Kamanda aliyekuwa afisa wa serikali. Ndege waliokuwa wakisafiria ilianguka walipokuwa wakielekea maeneo ya Bonde la Ufa kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mdogo wa ubunge. Kipkalia Kones alizikwa katika kijiji cha Silibwet, kaunti ya Bomet. Samuel Kamau Wanjiru alizaliwa tarehe 10 Novemba mwaka 1986 katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Alikuwa mwanariadha mashuhuri wa mbio za marathon na mshindi wa medali ya dhahabu katika Olimpiki. Alifariki dunia tarehe 15 Mei mwaka 2011 akiwa umri wa miaka 24. Aliripotiwa kuanguka kutoka kwenye balkoni ya nyumba yake katika mji wa Nyahururu. Kifo chake kilikuwa cha kutatanisha, kwani kulikuwa na madai yanayokinzana kuhusu kilichosababisha kuanguka kwake. Wengine wakidai ilikuwa ajali, huku wengine wao wakihisi huenda kulihusiana na ugomvi wa kifamilia au njama fulani. Mazishi ya Samuel Wanjiru yalifanyika tarehe 11 Juni mwaka 2011 katika kijiji cha Muteru, Nyahururu, kaunti ya Laikipia. John Njoroge Michuki alizaliwa tarehe 1 Disemba mwaka 1932 katika kijiji cha Muguru, wilaya ya Fort Hall, sasa kaunti ya Murang'a. Michuki alihudumu katika nafasi mbalimbali serikalini, ikiwemo katibu mkuu wa wizara ya fedha, mwenyekiti wa Kenya Commercial Bank na baadaye kama mbunge wa eneo bunge la Kangema. Alijulikana kwa ufanisi wake na usimamizi udhabiti, hasa alipokuwa waziri wa usalama wa ndani na waziri wa mazingira. Mnamo tarehe 18 Februari mwaka 2012, Michuki alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 79 kutokana na mshtuko wa moyo. Kabla ya kifo chake, alisafiri kwenda Uingereza kwa matibabu mwezi Disemba mwaka 2011 na kurejea Kenya tarehe 16 Februari mwaka 2012. Siku mbili baada ya kurejea, alilazwa katika hospitali ya Aga Khan, Nairobi, ambako alifariki dunia. Mazishi yake yalifanyika katika kijiji cha nyumbani kwake Muguru, kaunti ya Murang'a. Profesa George Saitoti alizaliwa mnamo Agosti 3 mwaka 1945 katika kijiji cha Kinamba katika kaunti ya Nyandarua. Alikuwa mtaalamu wa masuala ya uchumi. George Saitoti alifariki katika ajali ya ndege tarehe 10 Juni mwaka 2012. Ndege aliyokuwa akisafiria aina ya Eurocopter AS350 ilianguka katika eneo la msitu wa Ngong. Alikuwa akielekea katika shughuli za kiserikali akiwa na msaidizi wake Joshua Orwa Ochode pamoja na marubani wawili. Mazishi ya George Saitoti na Orwa Ochode yalifanyika kwa heshima kubwa tarehe 15 Juni mwaka 2012 katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Saitoti alizikwa nyumbani kwake kule Kitengela, kaunti ya Kajiado. Mutula Kilonzo alikuwa mwanasiasa maarufu nchini Kenya na alihudumu kama seneta wa kaunti ya Makueni. Alizaliwa tarehe 22 Mei mwaka 1948 na alifariki dunia ghafla tarehe 27 Aprili mwaka wa 2013. Kifo cha Mutula Kilonzo kilikuwa cha kushangaza na kilileta simanzi kubwa kwenye taifa. Alifariki katika hali ya kutatanisha katika nyumba yake ya kibinafsi huko kwao Manzoni, kaunti ya Makueni. Kifo chake kilikuwa cha ghafla kwani hakukuwa na dalili zozote
alipoteza ugonjwa mkubwa kabla ya kifo chake. Mazishi ya Mutula Kilonzo yalifanyika tarehe 4 Mei mwaka 2013. Mazishi hayo yalifanyika katika kijiji cha Manzoni kule Makueni. Samuel Mutua Kivuitu alizaliwa mwaka 1939 katika kaunti ya Kitui. Alikuwa mtaalamu wa sheria na mwanasiasa maarufu ambaye alihudumu kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya ECK kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2008. Katika kipindi chake kama mwenyekiti, aliongoza tume ya uchaguzi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, uchaguzi ambao ulileta mivutano mikubwa ya kisiasa na machafuko nchini Kenya. Kifo cha Samuel Kivuitu kilitokea tarehe 25 Februari mwaka 2013. Alifariki akiwa na umri wa miaka 73. Kifo chake kilikuwa cha ghafla, taifa likimkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika siasa na usimamizi wa uchaguzi wa taifa. Akiwa mwenyekiti wa ECK, Kivuitu alikumbana na changamoto nyingi, hasa kutokana na mzozo ulioibuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, lakini pia alikumbukwa kwa juhudi zake katika kuhakikisha uchaguzi unafanywa kwa misingi ya haki. Mazishi ya Samuel Kivuitu yalifanyika kwa heshima kubwa kule Kitui. Mzee Ojwang, jina halisi Benson Wanjau, alizaliwa mnamo mwaka 1937 huko Nyeri. Alikuwa mcheshi na mchezaji wa filamu mbalimbali kama vile Vitimbi. Alijulikana kwa ufanisi wake mkubwa katika sanaa ya uigizaji nchini Kenya. Mzee Ojwang alifariki tarehe 12 Julai mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 78 kutokana na maradhi ya pneumonia katika hospitali ya Kenyatta jijini Nairobi. Mazishi yake yalifanyika katika shamba la maziko la Lang'ata. Diana Chemutai Musila alijulikana kwa jina lake la kisanii Chelele. Alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Kalenjin. Chelele alizaliwa mwaka 1988 katika kijiji cha Mogango, kaunti ya Bomet. Chemutai alidaiwa kuuawa na mwili wake kutupwa kwenye veranda ya nyumba yake huko Itembe, eneo bunge la Chepalungu, mnamo tarehe 9 Januari mwaka 2016. Mwanamuziki Diana Chemutai alizikwa katika shamba lake huko Bomet. Waweru Mburu alifariki dunia tarehe 28 Septemba mwaka 2016 katika hospitali ya MP Shah, Nairobi, baada ya kuugua saratani ya tumbo. Alikuwa mkuu wa Radio Citizen katika kampuni ya Royal Media Services na mtangazaji maarufu wa kipindi cha Yaliyotendeka kilichokuwa kikichambua masuala ya kijamii na kisiasa. Waweru Mburu alizikwa katika shamba lake katika kijiji cha Pundamilia, kaunti ya Murang'a. James Nderitu Gachagua alikuwa nduguye naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua. Alizaliwa tarehe 29 Julai mwaka 1952. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya na aliwahi kuhudumu kama mbunge wa eneo bunge la Mathira kabla ya kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri baada ya uchaguzi wa mwaka 2013. Gachagua alifariki dunia tarehe 24 Februari mwaka 2017 katika hospitali ya Royal Marsden mjini London, Uingereza, alipokuwa akipokea matibabu ya saratani ya kogosho au pancreatic cancer. Mazishi yake yalifanyika tarehe 6 Machi mwaka 2017 katika kijiji cha Hiriga, eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri. Janet Kanini Ikua alizaliwa mnamo Januari 14 mwaka 1977. Alikuwa mtangazaji mashuhuri wa televisheni nchini Kenya, akifahamika sana kwa kipindi chake cha Ensoko Property Show katika kituo cha NTV. Alifariki dunia tarehe 1 Aprili mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 39 baada ya kupambana na saratani ya mapafu hatua ya 4. Alikuwa ameolewa na George Ikua na alikuwa na watoto wawili, Pedro na Jasmine. Alizikwa kule kwao na Rumoru, Laikipia. Joseph Kasaine Olenkaiseri alizaliwa tarehe 28 Novemba mwaka 1949 katika kaunti ya Kajiado. Mnamo Disemba mwaka 2014, Rais Uhuru Kenyatta alimteua kuwa waziri wa usalama wa ndani na uratibu wa serikali ya kitaifa, nafasi aliyoshikilia hadi kifo chake. Kaiseri alifariki dunia ghafla tarehe 8 Julai mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 67. Aliripotiwa kuanguka nyumbani kwake na kukimbizwa katika hospitali ya Karen, Nairobi, ambako alitangazwa kufariki. Ripoti ya upasuaji ilionyesha alikumbwa na mshtuko wa moyo. Mazishi yake yalifanyika tarehe 15 Julai mwaka 2017 katika shamba lake lililoko Elbisil, kaunti ya Kajiado. Nicholas Kipiator Kiprono Arap Biwott
Alizaliwa tarehe 22 Februari mwaka 1940 katika kijiji cha Chebior, eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alifariki dunia tarehe 11 Julai mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 77. Siku ya kifo chake alilalamika kuhusu maumivu mwilini. Alielezea familia yake kwamba anahitaji kuenda hospitalini, lakini alizirai kabla ya kuondoka. Alitangazwa kufariki alipowasili katika hospitali ya Nairobi. Mazishi yake yalifanyika katika eneo la Kaptarakwa karibu na Maria Soti Girls Center katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Christopher Chege Musando, maarufu kama Chris Musando, alikuwa mkuu wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano ICT katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC nchini Kenya. Alizaliwa mnamo Disemba tarehe 28 mwaka 1972 kule Kampala, Uganda. Mwili wa Musando ulipatikana tarehe 29 Julai mwaka 2017 katika msitu wa Muguga, eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, pamoja na mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 21, Marian Wairimu Ngumbu. Ripoti ya upasuaji wa maiti ilionyesha kuwa Musando alifariki kutokana na kunyongwa. Kifo cha Musando kilitokea siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka 2017 na kuzua maswali mengi kuhusu usalama na uadilifu wa uchaguzi huo. Familia yake, hasa mama yake mzazi Mary Alo, bado inatafuta haki na majibu kuhusu mauaji ya mwanawe, huku ikisikitishwa na mwendo wa polepole wa uchunguzi. Alizikwa kule Ugenya, kaunti ya Siaya. Askofu Cornelius Kimngeno Arap Korir alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1950 katika kijiji cha Segutiet, kaunti ya Bomet. Mnamo tarehe 2 Juni mwaka 1990 aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Eldoret, ambapo alihudumu hadi kifo chake. Askofu Korir alifariki dunia tarehe 30 Oktoba mwaka 2017 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mazishi yake yalifanyika tarehe 11 Novemba mwaka 2017 katika kanisa kuu la Sacred Heart Cathedral mjini Eldoret, ambapo alizikwa ndani ya kanisa hilo, hatua iliyopitishwa na viongozi wa kanisa kutokana na nafasi yake kama askofu aliyefariki akiwa kazini. Yvonne Nambia Wamalwa, mjane wa aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya marehemu Michael Kijana Wamalwa, alifariki dunia tarehe 25 Januari mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 49. Alifariki dunia akiwa nyumbani kwa dada yake huko Nanyuki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Yvonne alizaliwa mwaka 1968. Aliolewa na Michael Kijana Wamalwa mwaka 2003, miezi michache kabla ya kifo cha Kijana Wamalwa. Baada ya kifo cha mumewe, Yvonne alihudumu katika nyadhifa mbalimbali za kidiplomasia. Kenneth Stanley Njindo Matiba alizaliwa tarehe 1 Juni mwaka 1932. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri na mwanaharakati wa demokrasia nchini Kenya. Alifariki dunia tarehe 15 Aprili mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 85 katika hospitali ya Karen, Nairobi, baada ya kuugua kwa muda mrefu kufuatia kiharusi au stroke alichopata akiwa gerezani katika miaka ya 90 alipokuwa akipigania mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Kenya. Mwili wake ulichomwa katika makaburi ya Lang'ata. Grace Jelagat Kipchoim alizaliwa tarehe 3 Januari mwaka 1962. Alikuwa mwakilishi wa eneo bunge la Baringo Kusini katika bunge la kitaifa la Kenya. Aliaga dunia tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2018 kutokana na ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Nairobi, ambapo alikuwa akipokea matibabu. Ben Okelo Oluoch alizaliwa mwaka 1963 katika eneo la Rongo. Alikuwa mtangazaji wa redio na mwanasiasa akiwakilisha kaunti ya Migori katika seneti ya Kenya kuanzia mwaka 2017 hadi kifo chake mwaka 2018. Alianza kazi yake ya utangazaji mwaka 1988 katika shirika la utangazaji la Kenya KBC. Mwaka 2003 alijiunga na Royal Media Services akifanya kazi katika kituo cha Ramogi FM, ambapo alipata umaarufu mkubwa miongoni mwa wasikilizaji. Mwaka 2017 alichaguliwa kuwa seneta wa kaunti ya Migori katika tiketi ya chama cha ODM. Ben Oluoch alifariki dunia tarehe 19 Juni mwaka 2018 kutokana na saratani ya koo akiwa katika hospitali ya MP Shah, Nairobi. Jonathan Toroitich Moi,
maarufu kama JT, alizaliwa Julai 23 mwaka 1954. Alikuwa mwana wa kwanza wa rais wa pili wa Kenya marehemu Daniel Arap Moi. Jonathan alipata umaarufu wake kama dereva mashuhuri wa magari ya mashindano nchini Kenya, akishiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Alifariki dunia tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 64 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mazishi ya Jonathan yalifanyika tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2019 katika shamba la familia huko Kabimoi, kaunti ya Baringo. Robert William Bob Collymore alizaliwa tarehe 13 Januari mwaka 1958 katika taifa la Guyana huko Marekani Kusini. Alilelewa na nyanya yake hadi alipohamia Uingereza akiwa umri wa miaka 16 ili kuungana na mama yake. Collymore alifariki dunia tarehe 1 Julai mwaka 2019 akiwa nyumbani kwake Nairobi baada ya kuugua saratani ya damu aina ya acute myeloid leukemia kwa muda mrefu. Alikuwa amesafiri Uingereza mwaka 2017 kwa matibabu na kurejea Kenya mwaka 2018 kuendelea na majukumu yake huku akiendelea na matibabu. Mwili wake ulichomwa katika makaburi ya Kariokoo, Nairobi, siku iliyofuata baada ya kifo chake katika hafla ya faragha iliyohudhuriwa na watu wachache. Ken Okoth alizaliwa mnamo tarehe 7 Januari mwaka 1978 na alihudumu kama mbunge wa eneo la Kibra, Nairobi. Alikuwa kiongozi wa kuheshimika sana kutokana na juhudi zake za kuboresha elimu na maisha ya wakazi wa eneo lake. Mwezi Machi mwaka 2019, Ken Okoth alitangaza hadharani kwamba alikuwa akipambana na saratani ya utumbo mpana maarufu kama colorectal cancer katika hatua ya 4. Aliendelea kupokea matibabu nchini Ufaransa kwa muda wa miezi 5 kabla ya kurejea nchini Kenya. Baada ya kurejea nchini, hali yake ilizorota na alilazwa katika hospitali ya Nairobi mnamo Alhamisi tarehe 25 Julai mwaka 2019. Alifariki dunia siku iliyofuata Ijumaa tarehe 26 Julai mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 41. Mwili wa Ken Okoth ulichomwa katika makaburi ya Kariokoo. Joyce Cherono Laboso alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1960 katika wilaya ya Kericho. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Laboso alifanya kazi kama mhadhiri katika idara ya lugha katika chuo kikuu cha Egerton na pia aliwahi kuwa kamishna wa tume ya kitaifa ya jinsia na maendeleo. Aliingia kwenye siasa mwaka 2008 baada ya kifo cha dada yake Lona Laboso aliyekuwa mbunge wa Sotik. Joyce alichaguliwa kuwa mbunge wa Sotik katika uchaguzi mdogo uliofanyika tarehe 25 Septemba mwaka 2008. Aliendelea kuhudumu kama mbunge hadi mwaka 2017 ambapo alichaguliwa kuwa gavana wa kaunti ya Bomet, akiwa miongoni mwa wanawake watatu wa kwanza kushika nafasi ya ugavana nchini Kenya, pamoja na Charity Ngilu wa kaunti ya Kitui na Anne Waiguru wa kaunti ya Kirinyaga. Joyce Laboso alifariki dunia tarehe 29 Julai mwaka 2019 katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Alikuwa na umri wa miaka 58. Mwili wake ulizikwa tarehe 3 Agosti mwaka 2019 nyumbani kwao Fort Tenan, kaunti ya Kisumu. Ken Walibora, jina kamili Kennedy Walibora Waliaula, alizaliwa mwaka 1964 kule Bungoma. Alikuwa mwandishi mashuhuri wa lugha ya Kiswahili na mwanahabari. Miongoni mwa kazi zake maarufu ni riwaya ya Siku Njema ambayo ilitumika kama kitabu cha kiada katika shule za sekondari nchini Kenya. Pia aliandika Kidagaa Kimemwozea ambayo ilijumuishwa katika mtaala wa shule kuanzia mwaka 2013. Mnamo tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2020, Walibora alipata ajali alipogongwa na basi aina ya matatu alipokuwa akivuka barabara ya Levis katika jiji la Nairobi. Alifariki kutokana na majeraha aliyopata kutokana na ajali hiyo. Mazishi yake yalifanyika katika kijiji cha Bonde, eneo la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia. Hata hivyo, kutokana na vizuizi vya kusafiri vilivyowekwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19, mkewe na watoto wake waliokuwa wakiishi Marekani hawakuweza kuhudhuria mazishi hayo. Charles Bukeko, maarufu kama Papa Shirandula, alizaliwa tarehe 10 Julai mwaka 1962. Alikuwa mwigizaji na mcheshi aliyejulikana zaidi kuigiza mhusika mkuu katika kipindi cha televisheni cha Papa Shirandula ambacho alikiunda. Alishinda tuzo la Kalasha mwaka 2010 la mwigizaji bora katika vipindi vya ucheshi. Bukeko pia alionekana katika filamu ya mwaka 2012 The Caption of Nakara.
Vipindi vyake vyote vya ucheshi vilipeperushwa sana na televisheni ya Citizen, na hakuna shabiki wake, watoto au watu wazima, ambaye angedhubutu kukosa kipindi chake chochote. Papa Shirandula aliaga dunia mnamo Julai 18 mwaka 2020 kutokana na kile kilichoonekana kama dalili za COVID-19. Charles Bukeko alizikwa nyumbani kwake kule Busia kwa mazishi iliyohudhuriwa na watu wachache kutokana na vidhibiti vya COVID-19. Rhino Kaboom, kwa jina halisi Simon Kipkurui, alikuwa mwanamuziki maarufu wa nyimbo za Kikalenjin nchini Kenya. Alizaliwa mwaka 1993 na alifariki kwa ajali tarehe 10 Oktoba mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 27. Kulingana na ripoti, ajali hiyo ilitokea katika eneo la Koitebes, barabara ya Emining kuelekea Eldama Ravine, ambapo pikipiki yake iligongana ana kwa ana na gari aina ya Toyota Probox. Mmiliki wa gari hiyo, Zachary Kiprotich, na mkewe walinusurika kifo kwenye ajali hiyo. Mazishi ya Rhino Kaboom yalifanyika katika kijiji cha Kapchiplanga, Londiani, kaunti ya Kericho. Licha ya kuwepo kwa kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19, maelfu ya mashabiki walihudhuria mazishi hayo wakionyesha upendo na heshima zao kwake. John Serut alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya aliyewahi kuhudumu kama mbunge wa eneo bunge la Mlima Elgon. Alizaliwa mwaka 1957. Serut alihudumu kama mbunge wa Mlima Elgon kwa vipindi viwili, kwanza kati ya mwaka 1997 na mwaka 2007 na tena kati ya mwaka 2013 na mwaka 2017. Katika kipindi chake cha uongozi, alikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mzozo wa kundi la Sabaot Land Defense Forces katika eneo la Mlima Elgon. Mnamo tarehe 16 Februari mwaka 2022, John Serut alifariki dunia baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi hadi kifo chake. Mazishi ya John Serut yalifanyika katika kijiji cha Kapsokwany, eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Viongozi mbalimbali na wakazi wa eneo hilo walikusanyika kumwenzi na kumpa heshima za mwisho kiongozi huyo aliyetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya Mlima Elgon. William Kamuren Chirchir Chepkut alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya aliyehudumu kama mbunge wa eneo bunge la Ainabkoi kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022. Alizaliwa mwaka 1974. Mnamo tarehe 8 Oktoba mwaka 2022, Chepkut alianguka ghafla nyumbani kwake na kukimbizwa katika hospitali ya Medihill, Nairobi, ambako alitangazwa kufariki alipofikishwa. Rosemary Alakie Mboya alizaliwa mwaka 1953 akiwa mtoto wa kwanza wa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya Tom Mboya na mke wake wa kwanza Margaret Ogweno. Alilelewa chini ya malezi ya mama yake wa kambo Pamela Odede Mboya baada ya kifo cha mama yake mzazi. Mapenzi yake makubwa yalikuwa katika sanaa ya uigizaji, ambapo alijulikana kuwa na kipaji kikubwa. Kuanzia mwishoni mwa miaka ya 70 alishiriki katika maigizo mengi kwenye jukwaa la Kenya National Theatre na aliwahi kuwa mkurugenzi wa Kenya Broadcasting Corporation. Mnamo tarehe 15 Disemba mwaka 2022, Rosemary Alakie Mboya alifariki dunia katika hospitali ya Coptic, Nairobi, baada ya kuugua saratani ya matiti kwa kipindi cha miaka 4. Alikuwa na umri wa miaka 69 wakati wa kifo chake. Alizikwa kule Kano, kaunti ya Kisumu. Catherine Kiza Kasavuli alizaliwa tarehe 22 Februari mwaka 1962 na alikuwa mwanahabari mashuhuri nchini Kenya. Alijulikana kama mtangazaji wa kwanza wa kike nchini. Alianza kazi yake mwaka 1980 katika Voice of Kenya, ambayo kwa sasa ni KBC, kama mtangazaji wa redio akiwa umri wa miaka 18. Mwaka 1985 alihamia televisheni na mwaka 1990 alijiunga na Kenya Television Network KTN, kituo cha kwanza cha televisheni cha kibinafsi nchini, ambapo alikuwa mtangazaji wa kwanza kusoma habari moja kwa moja. Baada ya miaka 17 KTN alihamia Citizen TV mwaka 2007 na baadaye akawa meneja wa masuala ya kampuni ya Royal Media Services. Alistaafu mwaka 2015, lakini alirejea kwenye skrini mwaka 2021 akijiunga tena na KBC kama mtangazaji wa habari za mwisho wa wiki.
Alifariki dunia tarehe 29 Disemba mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 60 kutokana na saratani ya mlango wa kizazi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako alikuwa akipokea matibabu. Mazishi ya Catherine Kasavuli yalifanyika tarehe 14 Januari mwaka 2023 katika kijiji cha Zululu, kaunti ya Vihiga. Ibada ya wafu ilifanyika katika uwanja wa michezo wa Mbale, ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali na wananchi waliojitokeza kumpa heshima za mwisho. Edwin Kiprotich Kiptoo, aliyejulikana zaidi kama Edwin Chiloba, alizaliwa tarehe 6 Februari mwaka 1997 katika kijiji cha Sergoit, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alipoteza wazazi wake akiwa bado mdogo. Mama yake alifariki alipokuwa mchanga na baba yake alifariki alipokuwa shule ya upili. Baada ya kulelewa katika mazingira haya magumu, Chiloba alijiunga na chuo kikuu cha Moi kusomea elimu. Hata hivyo, mwaka 2019 alihamia Eldoret kutoka Nairobi ili kusomea ubunifu wa mitindo katika chuo kikuu cha Eldoret. Chiloba alikuwa mbunifu wa mitindo, mwanamtindo na mtetezi wa haki za LGBTQ. Alijipatia umaarufu kutokana na kazi yake ya ubunifu na utetezi wake kwa jamii ya LGBTQ nchini Kenya. Mnamo tarehe 6 Januari mwaka 2023, mwili wa Chiloba ulipatikana ndani ya sanduku la chuma kando ya barabara kule Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Dereva wa pikipiki alitoa taarifa kwa polisi baada ya kuona sanduku hilo likitupwa kutoka kwenye gari lisilo na nambari za usajili. Mwili huo ulielezwa kuwa umevalishwa nguo za kike na ulipelekwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi ili kubaini sababu ya kifo chake. Chiloba aliripotiwa kutoweka na mara ya mwisho alionekana siku ya mwaka mpya aliporudi nyumbani na marafiki asubuhi na mapema. Polisi wanaamini kuwa hiyo ndiyo siku ambayo Chiloba aliuawa, kwani majirani waliripoti kusikia vurugu na kilio ambacho kilipungua baada ya muda mfupi. Mazishi ya Chiloba yalifanyika tarehe 17 Januari mwaka 2023 katika kijiji cha Sergoit, kaunti ya Elgeyo Marakwet. George Albert Omore Magoha alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1952 huko Kisumu. Katika taaluma yake, Magoha alihudumu kama mhadhiri wa upasuaji katika chuo kikuu cha Nairobi na mkuu wa idara ya upasuaji, mkuu wa shule ya tiba na mkuu wa chuo cha sayansi za afya. Mnamo mwaka 2005 aliteuliwa kuwa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi ambapo alihudumu hadi mwaka 2015. Baadaye aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la mitihani la Kenya NEC mwaka 2016 na mwaka 2019 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu, akihudumu hadi mwaka 2022. Profesa Magoha alifariki dunia tarehe 24 Januari mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 70 kutokana na mshtuko wa moyo katika hospitali ya Nairobi. Alizirai nyumbani kwake kabla ya kukimbizwa hospitalini ambako juhudi za kumrejesha katika hali yake ziligonga mwamba. Mazishi yake yalifanyika katika kanisa la Consolata Shrine Westlands, Nairobi tarehe 9 Februari mwaka 2023 na baadaye mwili wake ulisafirishwa hadi nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya kwa mazishi. Starlet Wahu alikuwa dada mdogo wa mhubiri maarufu Prophet Victor Kanyari. Alikuwa na umaarufu katika mitandao ya kijamii kutokana na maisha yake ya kifahari na shughuli zake kama mwanamitindo na mfanyabiashara. Mnamo Disemba tarehe 6 Januari mwaka 2024, mwili wa Wahu ulipatikana katika nyumba ya kupanga Airbnb eneo la South Bay, Nairobi, baada ya kudaiwa kuuawa kikatili. Taarifa zinasema kuwa alipatikana akiwa amepigwa na kujeruhiwa vibaya, hali iliyosababisha kifo chake. Mauaji haya yaliibua hisia kali na mjadala kuhusu usalama wa wanawake na matumizi ya majukwaa ya mitandao ya kijamii. Alizikwa nyumbani kwao eneo la Kamulu. Kelvin Kiptum Cheruyot alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka 1999 katika kijiji cha Chepsamo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alilelewa katika familia ya wakulima na alianza kujifunza ukimbiaji akiwa mchunga mifugo wa familia yake. Alishiriki mashindano yake ya kwanza ya nusu marathoni akiwa umri wa miaka 13 ambapo alishika nafasi ya 10. Kiptum alijipatia umaarufu kimataifa baada ya kushinda marathoni yake ya kwanza huko Valencia mnamo Disemba mwaka 2022 akimaliza kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 53, muda wa 4 kwa kasi katika historia ya wakati huo. Mnamo Aprili 23 alishinda marathoni ya London kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 25 akiweka rekodi mpya ya mbio hizo. Oktoba mwaka 2023 Kiptum aliweka rekodi ya dunia katika marathoni ya Chicago kwa muda wa saa
saa 2:35. Kwa bahati mbaya, tarehe 11 Februari mwaka 2024, Kiptum alifariki dunia katika ajali ya gari karibu na Kaptagat akiwa na umri wa miaka 24. Katika ajali hiyo, kocha wake Gervais Hakizimana pia alipoteza maisha. Mazishi ya Kiptum yalifanyika kijijini kwao Chepsamo, ambapo familia, marafiki na wanariadha wenzake walikusanyika kumuaga. Mbio za Chicago Marathon za mwaka 2024 zilimuenzi kwa dakika moja ya ukimya na maonyesho ya kumbukumbu, ikiwa ni pamoja na stika maalum kwa washiriki. Brian Wambui Chira alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1996 huko Githunguri, kaunti ya Kiambu. Alilelewa katika familia iliyokumbwa na changamoto nyingi, akimpoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 8 na baadaye shangazi yake. Kwa masikitiko makubwa, Chira alifariki dunia tarehe 16 Machi mwaka 2024 kutokana na ajali ya kugongwa na gari katika eneo la Gasharage, barabara ya Ndenderu kuelekea Ruanka. Ripoti za polisi zinaonyesha kuwa alikuwa akirejea nyumbani baada ya kutoka katika burudani usiku, ikisemekana alitimuliwa kwenye baa moja usiku huo kwa kusababisha vurugu na kupanda pikipiki moja na rafiki yake. Mwili wake ulipumzishwa tarehe 26 Machi mwaka 2024 katika shamba la nyanya yake huko kijijini Gitei, Gathanje, kaunti ya Kiambu. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu mashuhuri kutoka jamii ya wanamitandao. Rita Tinina, ambaye jina lake kamili lilikuwa Ntanina Yepan, alikuwa mwandishi wa habari mashuhuri nchini Kenya, akifanya kazi katika kituo cha televisheni cha NTV. Alijulikana kwa taaluma yake na sauti yake ya kipekee iliyomfanya apendwe na watazamaji wengi. Kwa masikitiko makubwa, mwili wa Rita ulipatikana katika nyumba yake eneo la Kileleshwa, Nairobi, tarehe 17 Machi mwaka 2024. Inashukiwa alifariki kutokana na shambulio la kifafa. Wafanyikazi wenzake walieleza kuwa alitarajiwa kuwa kazini siku hiyo, lakini hakufika na simu yake haikupatikana. Taarifa za uchunguzi wa mwili, autopsy, zilionyesha kuwa Rita alifariki kutokana na pneumonia kali. Mazishi ya Rita yalifanyika huko Narok, ambapo familia, marafiki na wafanyikazi wenzake walikusanyika kumuaga. June Chebet Moi, binti wa marehemu rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi, alizaliwa mwaka 1963. Alifariki dunia tarehe 11 Aprili mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 60. June alikuwa miongoni mwa watoto wa Rais Moi walioishi maisha ya faraga mbali na macho ya umma. Mazishi yake yalifanyika katika shamba la familia huko Kabarak, kaunti ya Nakuru. Rex Kanyike Masai alizaliwa mwaka 1995 na alikuwa na umri wa miaka 29 wakati wa kifo chake. Alikuwa kijana mchapakazi, mnyenyekevu na mkarimu aliyefanya kazi katika kasino eneo la Hurlingham jijini Nairobi. Mnamo tarehe 20 Julai mwaka 2024, wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la kodi maarufu kama maandamano ya Gen Z, Rex alipigwa risasi na polisi katika eneo la Moi Avenue, Nairobi, na alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi. Uchunguzi ulibaini kuwa zaidi ya vijana 60 walipoteza maisha yao kwenye maandamano hayo. Mazishi ya Rex yalifanyika tarehe 5 Julai mwaka 2024 katika kijiji cha Kamuthanga, kaunti ya Machakos. Ibada ya mazishi ilifanyika Nairobi, ambapo mama yake na shangazi yake walitoa heshima zao za mwisho huku wakikumbuka maisha yake na mchango wake kwa jamii. Leonard Mambo Mbotela alizaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1940 huko Mombasa, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 8 wa James na Aida Mbotela. Baba yake alikuwa mwalimu aliyehudumu katika shule mbalimbali ikiwemo Shimo la Tewa High School na Kabianga High School na kisha kustaafu kama afisa wa elimu. Mama yake alijihusisha na shughuli za maendeleo ya wanawake. Mbotela alianza kazi yake ya uandishi wa habari mwaka 1962 kama mwandishi wa mafunzoni katika gazeti la The Standard mjini Nakuru. Mwaka 1964 alijiunga na Voice of Kenya, kwa sasa ikijulikana kama Kenya Broadcasting Corporation KBC, ambapo aliunda kipindi maarufu cha Je, Huu ni Ungwana. Mwaka 1966 ambacho kimeendelea kurushwa hewani kwa zaidi ya miaka 55. Mwaka 1967 alipata mafunzo ya uandishi wa habari katika shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwa mwaka mmoja.
Mbotela alistaafu rasmi mwaka 2022 akiwa ametumikia tasnia ya utangazaji kwa miaka 58. Mnamo tarehe 7 Februari mwaka 2025, Mbotela alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 84 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi West kwa takriban wiki 2 kabla ya kifo chake. Mazishi yake yalifanyika katika makaburi ya Lang'ata, Nairobi, ambapo familia, marafiki na wapenzi wa kazi yake walikusanyika kumuaga. William Kipkiror Cheptumo alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1967 katika kaunti ya Baringo. Alikuwa mwanasheria na mwanasiasa mashuhuri, akihudumu kama mbunge wa Baringo Kaskazini kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2022 na baadaye kama seneta wa kaunti ya Baringo kuanzia mwaka 2022 hadi kifo chake mwaka 2025. Cheptumo alifariki dunia tarehe 15 Februari mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 57 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi kabla ya kifo chake. Mazishi yake yalifanyika katika kijiji cha Tunoi wa Baringo Kaskazini, ambapo familia, marafiki na viongozi wa kitaifa walikusanyika kumuaga. Moses Malulu Injendi alizaliwa mwaka 1967 katika kaunti ya Kakamega. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri, aliwakilisha eneo bunge la Malava kama mbunge kuanzia mwaka 2013 hadi kifo chake mwaka 2025. Pia alihudumu kama naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya elimu na utafiti. Mnamo tarehe 17 Februari mwaka 2025, Mheshimiwa Injendi alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 58 katika hospitali ya Aga Khan Nairobi alipokuwa akipokea matibabu. Kifo chake kilitokea saa chache baada ya kaka yake mkubwa Samuel Injendi kufariki dunia katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega. Familia ilikuwa imepanga harambee ili kusaidia kugharamia matibabu na mazishi ya Samuel wakati walipokea habari za kifo cha Malulu. Mazishi ya Mheshimiwa Malulu Injendi yalifanyika katika kijiji cha Lukusi, kaunti ya Kakamega. Wafula Wanyonyi Chebukati alizaliwa tarehe 19 Disemba mwaka 1961 katika kaunti ya Bungoma. Alikuwa mwanachama wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK, taasisi ya wasajili waliothibitishwa na tume ya kimataifa ya mawakili ICJ. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuanzia Januari mwaka 2017 hadi Januari mwaka 2023, akisimamia chaguzi kuu 2 zenye ushindani mkubwa na utata mnamo mwaka 2017 na mwaka 2022. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, mahakama ya juu ilibatilisha matokeo ya urais kutokana na dosari za uchaguzi, na katika uchaguzi wa mwaka 2022 matokeo yalipingwa vikali, lakini hatimaye yakadhibitishwa na mahakama ya juu. Mnamo Februari mwaka 2025, Chebukati alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 63 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mazishi yake yalifanyika huko Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo viongozi wa kitaifa na wananchi walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho. Rais William Ruto alimsifu Chebukati kwa kuweka viwango vya juu vya uadilifu katika usimamizi wa uchaguzi. James Gitahi Nguyo alikuwa rubani mstaafu wa jeshi na kanali mstaafu aliyehudumu kama rubani wa Rais Moi na Rais Kibaki. Alifariki katika ajali mbaya ya barabarani mnamo tarehe 5 Machi mwaka 2025 katika eneo la QMV kwenye barabara kuu ya Mombasa baada ya gari lake kugongana ana kwa ana na lori na kuwaka moto. Alizikwa kule Manzoni katika kaunti ya Machakos. Na huo ndio mwisho wa makala haya ya kumbukumbu ya Wakenya waliojulikana zaidi walioaga dunia. Kwa wale